Gospel Starsage, kipaji chako, hatima yako. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kwa majina yangu naitwa Simoni Daudi Rweikiza, lakini wengi hupenda kuniita Papa Rweikiza. Hii ni kutokana na aina ya mziki ambayo ninaipendelea sana na nimekuwa nikimtukuza katika hiyo. Miaka yangu ni 25 na ninaye mke na mtoto mmoja. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia ni kiongozi wa sifa na pia ni mjasiriamali, lakini pia ni mwanzilishi wa huduma inayoitwa Run Ministry, kwa kirefu ni Reaching Unleashed, na ni mwalimu wa vikundi vya kusifu na kuabudu, mwalimu wa uchezaji, ni mwalimu pia wa professional, ni mwalimu professional ambaye ni mwalimu wa kufundisha wanafunzi. Nimeingia GSS au nimeshiriki GSS kwa nia moja tu. Mungu alinitambua kabla ya misingi ya dunia, nikisoma katika Yeremia 1:5, anasema kwamba nalikujua, nalikutambua hata kabla ya misingi ya dunia, nikakuweka kuwa nabii wa mataifa. Mimi ameniweka kuwa mwabudu, kuwa mwimbaji. Na hivyo GSS kwa upande wangu nikamwambia Mungu ya kwamba iwe ni upenyo niwavushe wengi kupitia GSS, lakini pia Mungu akitambulishe, kwa sababu anasema yeye ndiye atakayenitambulisha na yeye ndiye atakayetukuzwa, nikisoma katika Isaya 49:3. Hivyo namtukuza Mungu GSS, namtukuza Mungu GSS kwa sababu Mungu yeye ndiye ambaye amekusudia. Nina uhakika na ninaamini ya kwamba Mungu amenileta hapa kama ambavyo alikuwa akiwapeleka wana wa Israeli jangwani, kwa maana waende kujifunza. Nami niko darasani kujifunza ili anipeleke katika hatua kubwa zaidi, sio hatua moja zaidi, ni hatua kubwa zaidi. Naitwa mbarikiwa. Gospel Starsage, kipaji chako, hatima yako.